Katika kutubeni lasu na nangia ukumbini, karibu sana mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Habari za asubuhi. Karibu sana mkuu. Kae. Mheshimiwa mgeni rasmi anasema tukae. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi na karibu. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mtwara. Sasa washiriki wa baraza letu, tayari muda ambao tulikuwa tumeusubiri na mgeni tulikuwa tumemsubiri atufungulie shughuli yetu yupo tayari, na kwa sababu ya muda na kwa sababu ya jukumu muhimu, naomba kwanza tusimame tupate wimbo wa taifa kwa pamoja. Tusimame tafadhali na tuimbe wimbo wa taifa kwa pamoja tafadhali. Mungu ibariki. Sasa naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye ratiba yetu kama inavyosema, tupate nafasi kwa sasa kumkaribisha mratibu wa Hake la Simari, director, akupitishe kwa ufupi kwenye utambulisho na madhumuni ya warsha yetu ya leo. Karibu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni rasmi kwenye warsha hii, ndugu Gelasius. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni rasmi kwenye warsha hii, ndugu Gelasius Giakana, katibu mtendaji baraza la ushauri uchumi, wabunge kutoka Lindi na Mtwara, wawakilishi kutoka wizara na taasisi za serikali, madini, nishati, katiba na sheria, shirika la maendeleo ya petroli Tanzania, VETA, makatibu tawala, mikoa ya Lindi, Mtwara, Mbeya na Dar es Salaam na Ruvuma, jamii zinazowakilishwa na makundi yao, asasi za kiraia, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, katibu mkuu taifa, Haki Rasilimali,
Haki rasilimali ni mwamvuli wa sasa za jarii wanaofanya kazi za uchambuzi na uchichamuzi katika masuala ya mafuta, madini na gesi asilia. Mwamvuli huu lengo lake kubwa ni kuchochea na kukuza uwazi na uwajibikaji kwenye sekta hii kupitia tafiti, kutengeneza taarifa na kusambaza taarifa ili kuongeza uelewa wa sekta, ushirikishi kwa wadau katika kuchechemua, kwa mfano mabadiliko ya sheria na kuibua sauti za jamii katika maeneo ambayo shughuli za uzinduaji zinapatikana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekusanyika hapa katika mkoa wa Mtwara kuleta mikoa yote ya kusini. Kumradhi. Kwa kati ya moja kazi tunazozifanya ni kuhakikisha kwamba sauti za jamii kama nilivyosema zinawakilishwa na zinaleta sauti kwa pamoja kujadili hasa masuala yanayohusiana na uwezeshaji wa zawa local content. Hivyo basi kuwa na mijadala ambayo italeta sauti hizi, dhumuni la baraza hili ni kuhakikisha kwamba kama wadau tunajadili kwa pamoja changamoto ambazo zinatokana na sekta ya uziduaji hasa kwa kuangalia miradi mikubwa ya gesi na madini katika ukanda huu wa kusini. Kwa pamoja tunakubaliana kwamba sekta ya uziduaji ni changamoto kwa sababu ya teknolojia yake, na changamoto hizi zimekuwa chachu ya wadau kuweza kutafuta solution na namna gani Watanzania tunaweza kunufaika sahihi kutokana na rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Uwezeshaji wa zana na ushirikishaji wa jamii katika mambo ya sera, sheria na kanuni pamoja na michakato ya wazawa kushiriki katika mnyororo wa thamani bado umekuwa ni changamoto. Mifumo pia inasemekana kuwa ni dume katika utekelezaji wake na kwamba imebakia serikali kuu. Hii inapelekea sintofahamu ya jamii kujua status ya miradi inayozunguka jamii zao. Mfano mradi ya bomba ya gesi. Ushiriki wa jinsia na wanawake umekuwa pia ni changamoto kwenye sekta hii kutokana na ugumu wa sekta yenyewe. Washiriki kutoka kwenye jamii wataeleza fidia ambazo kwa kikubwa kutokufanyika kwa wakati unaosahihi. Hii inapelekea kwamba andaa zisi na ugumu wake na umuhimu wake, swala la uwazi na uwajibikaji ya kesi kuliacha nyuma. Sisi kama asasi, dhana yetu ni kuhakikisha kwamba jamii yote inatambua nini maana ya sekta ya uziduaji na uweza kuwa wawazi maswala yanayohusiana na local content. Kikubwa namna ya kuweza kupata zile standard ambazo zinasadikika kutopatikana Tanzania. Skills ambazo zinatakiwa ni zipi na namna gani kama mikoa husika inaweza kushirikiana na jamii kuweza kutafuta hizo skills ambazo zinatakiwa kwenye sekta ya uziduaji. Bila kupoteza muda, mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni washiriki kutoka mikoa minne kama nilivyosema, na ningependa uwatambue na hao wakusalimia. Nikianza na pige makofi jamani. Wabunge kutoka Lindi na Mtwara. Jamii husika kutoka Mtwara. Wananchi wa Mtwara. Wananchi wanaitwa Mtwara. Makofi kwao tafadhali. Wananchi kutoka Lindi.
Tunduru. Tunduru. Tunduru aliyomo ndani. Kwa moja kuniona asubuhi. Asasi kutoka Dar es Salaam. Tanganyika Law Society. Oxfam. Waandishi wa habari. Unajulikana tutaji kwa kuwasimamisha. Asante sana. Kwa kufikia hapa mheshimiwa, naomba nimkaribishe kaka Nicomedes Kanyungu kama mchochea mada kabla baraza halijaanza. Asante, makofi kwa dada Leto. Asante sana kwa kutuchia kwenye dhumuni la kuwa hapa. Ndugu mgeni rasmi, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Nicomedes Kanyungu, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa sekta ya nishati na madini Tanzania, kwa ufupi kinaitwa NUMET, lakini pia ni mwanachama wa Haki Rasilimali. Jukumu nililopewa ni kuchochea mada. Tuchochea mada ambayo imetuleta hapa, ambayo kwa ufupi wake ni uwezeshaji na ushiriki wa wazawa katika mnyororo wa thamani katika sekta ya uzinduaji. Na tunapozungumzia sekta ya uzinduaji, tunazungumzia gesi, mafuta na madini. Mimi ninazungumza kutoka kwenye engo ya wananchi. Tunapoambiwa ushirikishwaji na uwezeshwaji, mimi na wananchi wenzangu tunaelewa nini katika jambo hili, katika sekta hii? Kwa sababu kumekuwepo na mambo mengi sana. Tumeambiwa mambo mengi sana tangu inakuja migodi. Ambaye amefika sehemu akasema sasa tusifike point sisi kama wananchi, kile tulichoambiwa wakati miradi hii inakuja ndicho tunachokipata leo. Ninaangalia uundaji mzima wa na ushirikishwaji wa bado kuna mapungufu. Uundaji wa sera zenyewe tunashirikishwa tutumia sisi tayari tumejikuta wananchi wana local content kwa mara ya kwanza katika mikutano kama hii. Yaani ukimuuliza mtu jana yake local content ni nini, haelewi. Anatakiwa afanyaje ili aweze kunufaika, haelewi. Na inawezekana hata baadhi na ushirikisho tamani. Tumeambiwa sana kuhusu laana ya ni laana ya expectia matara. Cha kuchakata gesi LNG plant. Sijui kama kuna wananchi anajua. Na mimi swali langu nalo jiuliza, je, wananchi tunapaswa kujua wapi tulipo? Je, tunapaswa kujua wapi tulipo? Hatupaswi kujua.
na tunapaswa kujua kwa mtazamo wangu, kwa sababu kuna mambo mengi tumeshiriki, wengine tumetoa maeneo yetu ili wapitishe bomba, tumetoa maeneo yetu ili wajenge ofisi, na tukiamini kwamba baada ya mambo kuanza hizi gharama hii miradi itaanza. Na tuambini kwa nini sana kwenye sekta hii inakuwa ni siri kati ya serikali ambao ni wawakilishi wetu. Kwa nafikiri tuna wajibu mkubwa sana wa kujadiliana tunapokuwa hapa, na bahati nzuri tunaye mkuu wa mkoa hapa, atatuambia mambo mengi leo. Tumefika wapi? Tutegemee nini? Lakini jambo la pili ni lazima tufahamu, ili tunufaike kwenye local content, sisi wananchi tuna wajibu wa kufanya. Maana tunapozungumzia local content tunaambiwa sisi wananchi tutafaidika kupitia kwenye mambo kadhaa. Mojawapo ni ajira. Jambo lingine tuwe na mitaji ili tuweze kufanya biashara. Lakini lingine tuwe na makampuni tuweze kushiriki moja kwa moja katika uwekezaji katika miradi hii mikubwa. Lakini je, ni ajira kiasi gani? Ili uweze akatoka nchi kavu akaenda bahari kuu kwenda kuchomelea kwenye sera hii, kwamba ni lazima ili uweze kufit hiyo skill yako ya kazi unayoifanya iwe certified kimataifa. Sasa wewe umeenda VETA miaka 20 iliyopita, kulikuwepo na certification kufanya kazi na makampuni ya kama hilo ulijui, utaweza ili kusudi tusidishane matangopoli wanne leta wawili waende. Hapana, ili tujiandae shughuli ni suala la ajenda katika uwekezaji wa sekta uzinduaji. Ndio wanaonufaika kidogo sana lakini wanaume wanapovunjika migongo wanaopata madhara ni akina nani? Ni akina mama, kwa sababu akina mama wanakuja kuwalea wagonjwa nyumbani ambao wafanya kazi wale, kwa sababu walikuwa na wao wameingia kazini bila skills za kutosha, wanalipwa pesa ndogo, hata nyumbani hawakuweka miundo mbinu ya kuwatunza pale watakapokuwa wameumia migongo. Kwa hiyo tunajikuta akina mama wanabeba mzigo mkubwa wa uwekezaji katika sekta ya uzinduaji. Kwa ni jukumu lenu akina mama kuhakikisha mnaelewa namna mambo yanavyofanya, ili na ninyi mpaze sauti kuhakikisha mazingira yanaboreshwa, ili na ninyi muweze kunufaika, kwa sababu mnajua madhara mtakayopata endapo waume zenu, baba zenu na vijana wenu watakapokwenda kule na wakarudi na matatizo. Lakini kuna masuala ya kimazingira. Masuala ya mazingira, kuna maeneo mengine wa uwekezaji katika sekta ya uzinduaji yanaharibu mazingira. Watu, mifugo inapotea, mito inaharibika na vitu kama hivyo. Wanaumia ni wananchi. Kwa ni wajibu wetu sisi wananchi kujipanga vizuri ili kusudi tuweze kushiriki, kupaza sauti na kudai, kupata taarifa na kupata miongozo, ili tusije tukaingia kwenye biashara hii bila ufahamu, na mwisho wa siku tukawa ni tukapata madhara makubwa ambayo pengine tutashindwa kuyamudu huku tunakokwenda. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba kongamano hili litusaidie sana kuuliza maswali ya ufahamu, ili kusudi tuweze kuisaidia serikali kututungia sera ambazo zitatufaa sisi. Lakini tukinyamaza tukaacha serikali itunge
Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Asante. Asante sana kaka Niko. Nashukuru sana kwa kuchochea mada hiyo, lakini pia naomba nitake radhi kwa makundi ambayo sikuyataja na sikuwataja makusudi. Lakini naona kuna mashirika mengine yameingia hapa. Kuna mtandao wa wanawake wachimbaji TAWOMA. Wanahakikishwa na katibu wao, karibu sana dada. Makofi kwa tafadhali. Wanajaribu kupigania haki za wanawake katika uchimbaji na pia wanatafuta fursa. Kwa hiyo naomba mjiacha nyuma kaka Niko. Nitaruhusu wawakilishi kutoka taasisi za kiserikali watambulishwe na baraza la uwezeshaji uchumi. Kama mtaniruhusu iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hivi naomba nikukaribishe kaka Gwasika kuweza kutambulisha Mgeni rasmi wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Gervasius Gaspar Diakano, mratibu wa taifa wa watu rasilimali, Rahel Chagonja, wawakilishi wa wabunge katika mikoa ya Lindi na Mtwara, wawakilishi kutoka serikalini, wawakilishi kutoka sekta binafsi na asasi za kiraia, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Kokisa Bapala, ni meneja mipango na utafiti kutoka Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Nipo hapa kwa niaba ya katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Kiuchumi, Bilbein Issa, ambaye alitamani kuwepo nasi leo, lakini kutokana na majukumu mengine ameshindwa, lakini ameniagiza na wataarifu kuwa yuko pamoja nasi na anafuatilia kwa karibu warsha hii na atafuatilia maazimio ya warsha hii na kuifanyia kazi kadri itakavyopendekezwa. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku hii ya leo ambayo tumekutana kwa sekta ya uzinduaji. Warsha hii inajenga uwezo wa kutambua fursa na shughuli za kiuchumi zitakazopatikana katika sekta ya uzinduaji na mnyororo wa thamani. Hivyo ambao utapelekea wananchi kujipanga vizuri na kutumia fursa zilizopo. Naomba nitumie fursa hii nangu za dhati kwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa sana Gervasius Diakano, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi ambaye atakwenda kutufungulia warsha hii. Tunafahamu kuwa ana ratiba ngumu sana, lakini kwa kuwa masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi huwa ana hapa kipaumbele, ndio maana pamoja na ratiba hiyo kuwa ngumu amekubali kuwa nasi leo hii kama mgeni rasmi. Hivyo tunakushukuru sana mgeni rasmi. Na hii si mara yako ya kwanza, kwani Baraza la Taifa la Wananchi Kiuchumi linaona jinsi ambavyo unahamasisha kwa vitendo masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo ujasiriamali na utumiaji wa fursa ili kunufaika kiuchumi. Kumbukumbu za baraza katika kongamano la 4 la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao ilikuwa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao ilifanyika tarehe 15 mwezi wa 6 jijini Dodoma, umeonyesha dhahiri kuwa unajali masuala yanayolenga kuwezesha, ikiwemo kuwataka watendaji wa serikali kutimiza wajibu kwa kuhakikisha kuwa sera zinazotungwa na watumishi wa serikali, sheria na kanuni zinakuwa rafiki kwa wajasiriamali. Kwani hata sisi watumishi tukiambiwa tuwe wajasiriamali kwa mazingira ya sasa,
hatuna uwezo huo na hata mmoja ambaye anaweza kumudu hamna kuelewa. Hivyo tunakushukuru sana kwa kusukuma kwa kitendo masuala ya ruhusu mazingira ya Tanzania kutumia fursa ili kujiwezesha. Mheshimiwa Gaspi, nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana haki rasilimali ambao wameshirikiana na sisi Baraza la Taifa la Ushirikiano wa Uchumi NEC kuandaa warsha hii muhimu. Warsha hii imekuwa taasisi za serikali kama ambavyo mratibu kutoka haki rasilimali taifa alivyojaribu kuwatambulisha, lakini kuna taasisi za binafsi na asasi za kiraia ambazo zimekuja pamoja ili kufungua ufahamu wa fursa zilizopo na jinsi ambavyo fursa hizi zitawanufaisha Watanzania kwa ujumla. Hivyo tunawapongeza sana haki rasilimali kwa kuona umuhimu wa jambo hili na kuamua kushirikiana na baraza. Mheshimiwa mgeni rasmi, imeendelea kuanzisha miradi ya kimkakati katika sekta ya uzinduaji na sekta zingine za kiuchumi ili kuhakikisha kuwa huduma za jamii zinaimarika na Watanzania wanaondokana na umaskini. Miradi hii inatakiwa kuwawezesha Watanzania kiuchumi kwa kunufaika na fursa zilizopo wakati wa ujenzi wa miradi na hata baada ya kukamilika. Na huu ndio msingi mkubwa wa sheria ya wadau ambayo inaitwa Extractive Baraza. Hivyo ni vema kwa Watanzania kutambua kuwa tuna wajibu na kuzifanyia kazi ili tunufaike na jitihada zinazofanywa na serikali. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi kwa Watanzania kuweza kufanya biashara na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Taifa la Ushirikiano wa Kiuchumi ambalo liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu limetekeleza kikamilifu sera ya Taifa ya Ushirikiano wa Kiuchumi mwaka 2004 ya mwaka 2004 ambayo iko chini ya sheria namba 16 ya mwaka 2004 pia. Masuala ya uwezeshaji yalitambuka kwa kuwa yanapatikana katika sekta mbalimbali. Kuna sekta ya extractive, kuna sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuna manufacturing, kuna construction na kuna utalii vile vile. Hivyo kazi ya baraza imekuwa ni kushirikiana na wadau kuwezesha wananchi kiuchumi, kuratibu, kutoa miongozo, kupata taarifa, kushauri kuhusu uwezeshaji, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa ushiriki wa Tanzania katika miradi mikubwa ya kimkakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya uzinduaji ambayo ndo ajenda ya mkutano wetu wa warsha hii hapa tulionayo, ndio malengo ya warsha hii, baraza linafuatilia ushiriki wa swala hili linaingizwa katika sera. Swala la ushiriki wa Tanzania ili liwe na manufaa linatakiwa katika sekta tokea mwanzo, ambayo ndio ilikuwa kilio cha siku nyingi, kwa maana kwamba katika utekelezaji ilionekana kwamba kwenye sera hii swala lilitokezwa wazi, lakini kwa kupitia mikutano kama hii hamasa inatolewa ili kuhakikisha kwamba masuala ya ushiriki wa Tanzania katika miradi mikubwa ikiwemo ya extraction inaingia kutoka kwenye mikataba, kwenye sheria na sera. Na ndio maana katika kutekeleza hili baraza linashirikiana na TPDC kutekeleza miradi kadhaa ambayo ipo katika hatua nzuri. Kwa mfano, tuna mradi unaitwa Enterprise Development Center ambao lengo lake kushughulika na kuhakikisha kwamba swala la ujuzi na maarifa ambayo ni changamoto kubwa kwa Watanzania kuweza kushiriki katika miradi inashughulikiwa. Kwa hiyo mara Enterprise Development Center ambayo inafadhiliwa na African Development Bank ambao ni mradi ambao unafanya kwa baraza kushikana na TPDC na kukamilika, tunahakikisha kabisa swala la ujuzi na maarifa itakuwa limepata ufumbuzi. Vile vile katika miradi ambayo tunashirikiana na TPDC tunategemea kuanzisha supplier and workforce database, kwa sababu wawekezaji katika miradi ya kimkakati wamekuwa wakilaumu kwamba tunatamani kama serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika fursa, lakini au watu wa huduma wanapatikana wapi. Kwa hiyo katika kushughulikia hilo, baraza kwa kushirikiana na TPDC na kupata database ya watu wa huduma wa Tanzania kushirikiana na baraza kutoa taarifa za kutosha ili hiyo database ipatikane na kusiwe na kisingizio kutoka na watu wa huduma katika maeneo mbalimbali. Zaidi ya hapo, tunashirikiana vile na TPDC ambayo imeshikia wizara ya nishati kwa ajili ya kutengeneza kitu kinachoitwa mkakati wa ushiriki wa Tanzania katika sekta ya uzinduaji, ambao ni content strategy in extractive, kwa maana kwamba mkakati huu kutokana na chanzo cha block content kwa watu wanaofuatilia kwamba imetokea kwenye mambo ya extraction ndio ilianza. Lakini kwa Tanzania tunatamani kuona kwamba ina multiplier kwenye sekta zingine. Kwa hiyo kwa kuanzia, baraza kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la kutengeneza mkakati wa ushiriki wa Tanzania katika sekta ya uzinduaji. Na tunaamini kabisa kwamba miradi mitatu itakapokamilika tutaongeza ushiriki na kushughulikia na changamoto ambazo zinasababisha Watanzania kutokushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa
Baraza inashirikiana na wadau kuhamasisha Watanzania kushiriki katika fursa za bomba la mafuta kwenye mikoa minane ambayo bomba la mafuta linapita, na mpaka sasa nazungumza leo hii kuna wenzetu wako Tanga katika mkoa wa mwisho, kwa maana kwamba wamepita kwenye mikoa yote kuanzia Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Geita na Kagera, kuhamasisha kwa nia ile ile ya kuainisha fursa zilizopo za kusupply kama wazabuni, lakini za ajira, na ajira ziko katika makundi yale ya watu ambao hawana ujuzi, wenye ujuzi wa kati na wenye ujuzi zaidi, ili hizo fursa zibainike na Watanzania wajipange kuona kwamba tunashirikiana nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa inayoshiriki katika warsha hii ambayo imetajwa hapa ni Mtwara, Njombe, Ruvuma na Lindi, na yote kwa pamoja ina fursa katika mnyororo wa thamani. Hivyo serikali ina wajibu wa kuhakikisha kuwa fursa hizo zinajulikana katika mamlaka husika ili ziweze kutumika kwa manufaa ya Tanzania. Katika hili, wajibu wa sekta binafsi na asasi za kiraia ambazo zimeshiriki hapa ni muhimu sana, kwani uibuaji wa fursa hizo unahitaji sana kujenga uwezo na ujuzi ambao ulikuwa ni changamoto kubwa kwa Watanzania kuto kushiriki katika miradi hii ili waweze kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba niwatambue tu kwamba kuna taasisi za serikali, wizara, taasisi na wakala ambao tumezialika sisi kama baraza ili ziweze kuja kushiriki nasi na kutoa mchango wao na nini kimefanyika, ili wadau wa ukanda huu waweze kufahamu na kuona kwamba watu kuna fursa na watu wengine. Kwa hiyo nataja tu kwamba tuko Baraza la Taifa la Ushiriki na Uchumi, lakini tumealika waratibu wa uendeshaji katika ngazi ya mikoa, kwamba kuna mkoa wa Njombe, kuna mkoa wa Ruvuma, kuna mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara na mkoa wa Mbeya, ambao hawa ni waratibu wetu kama baraza, na kila tunapofanya shughuli za husu uendeshaji huwa tunatamani wawepo ili waweze kujua nini kinachoendelea kuhusu uendeshaji, waweze kutusaidia hasa pale ambapo iliyokisha itakuwa imekwisha. Lakini zaidi ya hapo, na tunaalika kutoka Shirika la Taifa la Maendeleo ya Tanzania ambao ni TPDC, kwa sababu wao ni wadau wakubwa katika maana kwamba wanahusika katika kuendeleza hii sekta ya uzinduaji. Lakini kuna VETA ambao tunaalika kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba swala kuna hii miradi mikubwa inalalamika kwa Watanzania wetu waona international certification, basi tunatamani VETA wasikie hicho kilio na wachukue hatua kuhakikisha kwamba kama nchi tunakuwa na wataalamu katika sekta ya plumbing, katika welding ya international skills, na ndio maana mwanangu tunashirikiana nao sana katika mambo ya skills development. Lakini vile kuna sheria na katiba, kwa maana kwamba tuna sheria ambazo kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ili tuweze kufanikiwa ni vema masuala yanayohusu uendeshaji yakaingia toka kwenye mikataba, kwenye sheria na kwa sera. Kwa hiyo tuliona ni vema watu wa sheria na katiba wakashiriki pamoja nasi ili wakasikia maoni kutoka kwa asasi za kiraia, NGOs, wadau, mambo gani ambayo wakiyaona basi anaweza wakisikia kwa masikio yao kuliko kuwapelekea sisi, inaweza yakahusika zaidi na kuwafanyia kazi kwa ukamilifu. Ambayo inasimamia TPDC na sekta zingine, lakini pia tuna wizara ya madini na tuna wizara ya ardhi, kwa maana kwamba kuna sera za ardhi na tuna wajibu kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika, kwa kuhakikisha kwamba mifumo ya ardhi, sera za ardhi zinakuwa rafiki na sio kikwazo kwa Watanzania kushiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Erasmus Jakama, Baraza la Taifa la Ushiriki itaendelea na kuwafanyia kazi yatakayojitokeza katika warsha hii kama ambavyo tumeweza kufanya katika yaliyojitokeza katika mkutano wa Shinyanga, kwa sababu kwa hata rasimali walikuwa wamefanya mkutano kadhaa na huu ni mwendelezo. Kuna mkutano kama huu ulifanyika Shinyanga, kwa hiyo tunatamani kuona kwamba yatakayojadiliwa hapa, na ndio maana sisi baraza tumeshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba akidondoki kitu. Lakini vile vile nichukue fursa hii tena kwa heshima na lazima kushukuru wewe kwa dhati kabisa kwa kutambua umuhimu wa uendeshaji wa nchi, hasa na kushiriki kikamilifu katika ufunguzi huu. Ni wazi kuwa kwa kufanya hivyo umaskini wa kipato utapungua kwa kiasi kikubwa kwa wananchi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla, na kuongeza uwezo wa Tanzania kulipa kodi ambayo ilikuwa ni msisitizo wa serikali ya 500 kuweza kuajiri. Kwa mfano, kama ikitokea kampuni SME zinapata kazi katika mnyororo wa thamani, unaweza kupata ajira, unaweza kupata kazi na kuendelea. Lakini yote inatokana na uwepo wa fursa kama hizi ambazo watu wanajadili, fursa zinajulikana, changamoto zinajulikana na jinsi ya kutatua inaainishwa. Lakini vile vile itaongeza ujenzi wa miundombinu kama kodi italipwa, itaongeza uwepo, kuna matukio effect kubwa ya uwepo wa washahii ambayo si umeipa umuhimu kwa sababu ya hiyo. Niweze kwa ujumla
serikali yote inalenga kuhakikisha kwamba inaboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba sana nichukue nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa mbunge ili aweze kusoma chakula kwa kukaribisha kama ambavyo nimeelekezwa. Karibu sana mheshimiwa mbunge. Asante katibu mkuu wa kazi ya kwa majina naitwa Zuberi Mohamed Kuchoka, mbunge wa Liwale. Kama baada ya salamu, nashukuru kwa kushukuru nangu wa dhati kwa waandaji wa washa hii kwa kuialika au kwa kuona umuhimu wa kualika wabunge kuweza kuhudhuria hafla hii. Ni matumaini yangu kama ambavyo mchukuza mada aliyosema, ni kweli elimu hii kwa jamii yetu bado haijafikia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana asasi hii kwa kuliona hili na kuamua kuendesha washa hili mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Na rai yangu ni kwamba kwa waandaji, washa hii ni muhimu sana kuhakikisha wabunge, ni muhimu sana kuhakikisha madiwani, sababu wao haswa ndio wawakilishi wa wananchi. Sidhani kama kuna uwezo wa kuwezesha kuwafikia wananchi wote, elimu ni muhimu sana, lakini hasa si haiwezi kufikia wananchi wote wa mikoa hii ya Lindi na Mtwara kwa pamoja. Lakini unaposhirikisha wabunge na madiwani, utakuwa umefanya kazi kubwa sana ya kufikisha elimu hii kwa wananchi. Lakini nimesimama hapa kuwa nimeletwa hapa kumkaribisha mgeni rasmi. Lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, naomba tu niwaase washiriki wenzangu na si tunione kama ni wawakilishi, basi washa hii ya leo. Baada ya kusema maneno hayo, isiwe msemaji kikubwa zaidi yako wote kuhudhuria hapa, mwana hata washiriki wa bunge tumeshiriki hapa na wabunge wawili tu. Lakini napenda kuwahakikishia waandaji wa washa hii kwamba ujumbe wenu utafika, na sisi tunaenda kuwaambia wabunge wenzetu, tutawakilisha wabunge wenzetu, na ili ujumbe huu uweze kufika wananchi tunawakilisha. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue fursa hii ili aweze kuzungumzia tafadhali na mbunge. Asante sana. Wahitaji wananchi kiuchumi, waheshimiwa wabunge, washiriki kutoka Wizara ya Nishati, Madini, Ardhi, au mwakilishi
kwa mkurugenzi mkuu NPDC. Wawakilishi wa makatibu tawala mikoa ya Mtwara, Mbeya, Ruvuma, Lindi, Njombe ambao ni waratibu wa madawati ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, viongozi wa makampuni binafsi ya gesi na mafuta, viongozi wa asasi zisizo za serikali na kiraia, viongozi wengine wa serikali na halmashauri mliopo, wananchi wafanya biashara, wajasiriamali mlioalikwa, wawezeshaji wa warsha hii, waalikwa wengine ambao sikuwataja, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Msifu Yesu Kristo. Na mimi pia niungane na wasemaji wa mwanzo kwamba nimefarijika kwamba walikuwa kushiriki au kuja kuzindua warsha hii. Binafsi mimi naliona kama mshiriki kwa sababu kwa muda niliokaa hapa nishapata misamiati mipya. Kwa hiyo kwa kuwa mshiriki na mimi naona nimewezeshwa. Kwa hiyo swala la uwezeshaji linaweza likawa limtambuka. Kwamba pengine kilichofanyika hapa kwa dakika chache zilizopita pia na mimi nimewezeshwa. Leo hii najua nilikuwa najiuliza. Sasa ndo nikaambiwa ni extractive sector sijui. Mimi niko kwenye sekta ya uzinduaji extractive. Kwa mimi niwashukuru pia kwa kunialika na mimi nimetoka si hapa na leo na mimi natoka hapa nina msamiati wa uzinduaji. Lakini niwashiriki nimepata changamoto kwanza kabla ya kusimama. Changamoto yenyewe ni kwamba moja ya sifa ya hotuba nzuri ni kuelewa unachotaka kukiongea. Hiyo ndio sifa kubwa ya hotuba. Inginevi unaweza ukapewa karatasi tu ukasoma mwanzo mwisho hapo kama umemaliza, lakini mtu akikuuliza kitu unasema sasa ile karatasi iko nayo sasa hivi nitakwambiaacha mizani uniruhusu nikaisome alafu nikujibu. Lakini unapokuwa unaelewa unachokiongea unakuwa kwenye mazingira mazuri hata wale unaowahutubia waelewe unachosema. Lakini mbaya zaidi niliposikia maongezi yaliyotangulia hapa nikawa nikawa imekuwa kubwa. Nimshukuru ndo kutoka baraza la uwezeshaji taifa angalau mweza kufikia. Sasa kwa nini nayasema haya, mengine nitayasema kwenye hotuba yangu. Kwanza niwashukuru Haki Rasilimali kuja kwenye maeneo yetu kukutana na wadau hawa wote mliowaalika kuwezesha. Na maana yangu ninayojua, ninayofikiria kujua inastand to be corrected, kwanza uwezeshaji, kwanza kuna hiyo elimu ya kujua watu wakajua. Sasa unajua sheria hizo na kanuni zake zimekuja na vitu vifuatavyo. Sasa ili uweze kushiriki na kanuni zake, alafu jipangi wewe ushiriki. Kwa hiyo nashukuru kuliona hilo na kuotanisha wadau na kuona kwamba sasa kuna haja ya watu hawa kuweza kuelewa kinachoendelea na wao kujipanga kushiriki. Hilo ni jambo sana na la msingi. Sasa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais John Pombe Joseph Magufuli
imeweka dhamira ya dhati ya kutekeleza sera ya viwanda inayolenga kuipeleka nchi katika uchumi wa kati ifikapo 2025. Jitihada hizi za makusudi zimeendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kusimamia na kufanikisha utekelezaji wa malengo mbalimbali ambayo ni malengo endelevu ya maendeleo, dira ya maendeleo ya taifa ya 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano na sera mbalimbali za kisekta kama sekta ya nishati, sera ya maendeleo ya vijana, sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na kadhalika. Sera hizi na mipango mbalimbali zinaenda sambamba na maboresho ya sheria, kanuni na mipango na miongozo ya kuongeza ushiriki wa Watanzania katika miradi ya uwekezaji na ile ya kimkakati. Sasa jambo ambalo nimeelewa ambalo nakusudia kuzindua ni wananchi wetu kupata uelewa wa namna gani wanashiriki wao katika sekta ya uzinduaji, na mimi natumia msamiati niliopata hapa. Sisi kama Watanzania tunashiriki namna gani katika sekta ya gesi, mafuta na petroli? Na msemaji wa kwanza hapa ameeleza kwamba changamoto iliyopo kwenye sekta yenyewe ni teknolojia. Kwa maana je, tunayotosha wa sisi kushiriki moja kwa moja, au tuna uwezo wa kifedha wa sisi kushiriki kwenye mambo yatokanayo na uwekezaji kwenye sekta hiyo? Lakini pia kujua faida zinazotokana na ili, kwa mfano, bomba la gesi lililoko kwenye maeneo yetu. Kama wewe leo unataka kuanzisha kiwanda, unaanzisha kiwanda cha aina gani? Unapata faida ipi ya kuwa karibu na bomba la gesi? Na utaratibu wa wewe kufaidika na gesi hiyo yupi? Ndio mambo ambayo yanatuleta pamoja kuelewa. Utoke hapa ukiwa na kitu cha ziada, cha kwamba kumbe na mimi naweza kushiriki kwa namna hii, na mimi naweza kufaidika kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika kuwezesha wananchi, hata nilipo na nimefurahi kwamba tulipokutana Dodoma, mimi nilikuwa najaribu kuuliza kwamba kama taifa tunahitaji kuwa na mjadala wa namna hii, uwezeshaji tunaousema ni upi? Ni wa namna hivi? Ni wa semina za siku mbili? Utakuwa umemaliza tatizo la ujuzi? How many seminars do we need to have kwa watu wa Tanzania kuwa wamepata ujuzi? Je, ni kutokana na hili tafiti hii kuona kwamba tunahitaji sasa kuwa kwenye mfumo wetu wa elimu kuongeza component inayoweza kuwazalisha Watanzania watakao shiriki kwenye sekta hii ya uzinduaji, kwa maana ya gesi, petroli na mafuta? Mimi naamini haiwezi kupatikana, solution haiwezi kupatikana kwa kupitia warsha ya siku mbili. It goes to the system, curricula zetu umetaja VETA, unaendaje pamoja na uchumi wa gesi na mafuta? Unazalisha watu gani? Sasa ukiniambia unakuta VETA anafundishia wanafunzi 76 sijui 80. Sasa kama gari tunaenda kwa kufundisha kwa hiyo teknolojia iliyopita, tunaweza kuta tukawapata Watanzania wenye uelewa? Lakini uwezeshaji hiyo inagusa aspekti ya ujuzi na maarifa. Lakini kwa upande wa pili, kupata taarifa ni jambo la msingi na ni haki ya msingi ya Mtanzania kupata taarifa. Na sisi tunaweza tukawa tunaamini kwamba tunawapa taarifa wa Tanzania, lakini tunapotunga sheria ya madini, tunapoandika kanuni za sheria ya madini, tunaziandika kwa lugha hiyo. Kwa sababu unaweza ukaandika tu hapo Kiingereza ukaweka watu wana taarifa. Sasa mimi Makonde ninaelewa hicho Kiingereza kilichoandikwa kwenye hiyo sheria,
Kwa hiyo nafikiri hata the medium of communication, namna ambavyo taarifa yenyewe inafika, ni kwamba uwe na sheria ambayo inatumia lugha ambayo ni rafiki kwa watumiaji. Na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake wa kuendelea kuikuza lugha yetu ya taifa kwa maana ya Kiswahili, na kwamba itambulike kimataifa. Kwa hiyo nani rasmi mimi nifikirie kwamba tunapotaka kuwafikia watanzania, kunamaanisha friends and influence people. One of the principles is speaking people's terms. Jinsi ya kuwafanya marafiki na kuwainfluence, ongea kwa ongea lugha yao. Kwa hiyo ili tujue watu wetu wamepata taarifa, basi tuwafikie kwa taarifa ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mimi kama tutawafikia Watanzania kwa Kiswahili, uelewa wa sheria na uelewa wa kanuni zile unakuwa ni mwepesi kwa yule ambaye tayari ana ujuzi kuweza kushiriki. Lakini kuna uwezeshaji wa kifedha, kwamba kuna mtu huyu ana ujuzi, mtu huyu anaelewa wa sheria na kanuni, lakini mtu huyu ana uwezo wa kifedha wa yeye moja kwa moja kushiriki. Hapa ndipo taasisi za fedha na taasisi nyingine zinaingia kuamua kwamba sasa wewe tunaweza kukuwezesha kwa kiasi hiki na wewe ukashiriki kwenye hiyo sekta. Unaweza una mitambo ya kufanya utafiti na uchimbaji wa gesi na mafuta. Sasa taasisi za fedha zinaingiaje, au taasisi ya uwezeshaji inaingiaje wewe kulinki na watu wa namna hii? Kwa hiyo usitegemei warsha hii kugeuka kuwa ni kikundi cha watu cha harakati. Ni taswira niliyoiona mwanzo, kama kuna sasa wanaume akivunjika ajali, si mapenzi ya Mungu tu. Unaweza ukawa huko kwenye sekta ya gesi uliyemwacha nyumbani ukakuta yeye amepata ajali, amejeleza mafuta ya kila kitu kuki generalize. I'm sorry to say this, na heshimu full participation. Don't stay behind and wait. Subiri hapo, mimi ni maana na subiri ije bila tuweze kufika huko. Kienda kwenye sekta binafsi huko, watu ni kuziona fursa na kuzitumia kama unazo vigezo vya msingi vya maana, kwamba unauelewa wa ujuzi na maarifa, you are informed kwa maana ya sheria na taratibu, then you are financially capable. Jukumu kubwa la serikali ni kuyaweka mazingira wezeshi. Kwanza kubaliane na kutoa elimu ya watu kupata ujuzi kwenye sekta hii husika, lakini kuwa na sheria ambayo inazingatia na kuona Watanzania kuwa ni sehemu ya washiriki katika sekta hii muhimu, na kuyaweka mazingira wezeshi kwa wanaotaka kushiriki, lakini kwa finance kwa maana ya fedha. Kwenye nchi zilizoendelea, nchi zilizoendelea na ambapo tunataka kwenda sisi, ni kwamba serikali sasa inaweza kuwa inatoa pesa kwa makampuni yake loko kufanya shughuli hizi, ili iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, nao pia huo ni uwezeshaji. Lakini nigusie neno local content. Kwa nielewano mimi ni kwamba local content, tunajiuliza sisi kama Watanzania, tunashirikije katika usimamizi na uendelezaji wa rasilimali zetu. To my understanding, that is local content. Tukitofautiana hapo, hiyo local content ya tuta hiyo. Na Mtwara sio kote ambapo gesi inatoka, tutakwambia wana mzee. That's local. Kwa hiyo, we should not make a confusion. Local content ni ya Watanzania, tunashirikije kwenye gesi, full stop. Tukitoka hapo tukaleta kitu kingine, tutakuwa tunaubomoa utaifa wetu. Na ninaomba kwenye warsha hii isiwe sehemu ya mjadala wanamtwara na lipi tunashiriki. That is not the place to discuss this.
local content hapa ni wa Tanzania. Mkitaka local content, waleteni wana msibati. Sito wa nindisi yao. Lakini hiyo, hatutairuhusu. The capacity we want our citizens to participate ni ya kwa Tanzania wote. Sio ya kwa maeneo yanakopatikana rasilimali hizo. Sio. Kwa hiyo tunahitaji kuona ushiriki wa Tanzania kwenye miradi mikubwa ya uwekezaji inayoonyesha kuwepo kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika utekelezaji wa dhana ya ushiriki wa Tanzania. Tunafahamu sote kuwa sheria mbalimbali zimeendelea kutiwa na kuboreshwa kwa muktadha wa kuongeza ushiriki wa Tanzania kwenye shughuli za kiuchumi. Kuna mtu anasema sasa pengine tuliambiwa mafanikio mengi tumeyapata, lakini sasa hivi hakuna kitu katika. That is not true. Mabadiliko yaliyofanyika kwenye usimamizi wa sekta ya madini ni kwenye soko la dhahabu. Kwa hiyo leo mtu anasema na makusudi yangu ya kutotaka kwa hiyo maboresho yaliyoko kwenye sekta ya madini na kwa maana ya sheria na kanuni zake ni hatua kubwa kwa kugundua mapungufu yaliyokuwepo, lakini kwa sasa hivi tunazo takwimu za kujua uzalishaji wa dhahabu ni kiasi gani baada ya kuanzisha masoko ya dhahabu. Ni achievement. Jambo ambalo tutapata majibu yake ni lile the expectations was very high. Matarajio yalikuwa ni makubwa kuliko. Kwa hiyo tukifikiri tunatoa taarifa ambazo ndio maana hapa mtaona umepungua kwa sababu there was misinformation. Kwa mia tano, kwa maana ya mheshimiwa rais. Kwa mia tano, kwa maana ya mheshimiwa rais. Unaweza kuingilia hiyo ile kule, mwingine akaingilia hiyo kule, mwingine hiyo ile kule. Kwa shamba la bibi naingia. Sasa bibi atafukuzaje? Ndio maana wasemi shamba la bibi. Sio shamba la bibi. Tanzania haiwezi kuwa shamba la bibi kwa sababu bibi hawezi kukufukuza. Sio kila mtu anaweza kufika na kuvuna na kuondoka. Kwa hiyo malengo ya serikali ni kuhakikisha rasilimali hizi zinatunufaisha sisi wa Tanzania. Na ndio maana mheshimiwa rais mwalimu kwa maana ya baba wa taifa alisema rasilimali hizi haziozi. Tuziache kwanza tutakapokuwa tumepata uwezo ndipo tuzitumie. Kwa hiyo hapapasi kuwa na mwamko wa kwa nini hatuzitumii. Kwa sababu huko ziliko haziozi. Tukiwa na uwezo na uelewa wa pamoja ndipo tuzitumie kwa faida yetu sote wa Tanzania na si kwa faida ya maeneo zinapotokea. Na hiyo ndio dhamira.
kufikia uchumi wa kati, lakini kuifanya Tanzania kuwa a donor country. Rasilimali zake, lakini yatakayosaidia kuongeza na uelewa wa kwamba rasilimali na swala la ufahamu na ushiriki wa nchi katika kutunga sera na sheria, mimi nalo nafikiri nalo linahitaji pia na sisi tuanze kupeana uelewa na uwezeshaji pengine. Understanding yangu ni kwamba tunalo bunge. Bunge ndio mwakilishi wa wananchi. Wananchi wanashiriki kwenye maamuzi ya serikali, kuona na kupata taarifa kupitia bunge. Hatuwezi kuhamisha kazi za bunge zikafanywa na asasi tu za serikali, tutakuwa tunatengeneza formula ya kwetu. Information, bunge wanayo haki ya kupata kila kitu wanachotaka, na anapokipata bunge ndio tunaamini kimepatikana kwa wananchi wake. Niwashukuru kwamba mmewashirikisha wabunge wajue pia kama mnayo mnaona magesu ni wapi ambapo bunge nalo walifanya. Sasa sijui kama mna fursa hiyo ya kuambia kwamba atuone mnafanya hii kitu, lakini hiyo ndio sehemu ambapo wa Tanzania wanashiriki kwa pamoja kutunga sheria, kupitisha sera, kanuni bali wakilishaji. Tuone namna gani tunaweza kushauri serikali katika kufanya hilo. Lakini sioni mazingira ya kutengeneza namna nyingine tukalau kwamba hicho kitu hakipo. Labda kama kutakuwa kuna mjadala unaonyesha kwamba sasa bunge letu alifanya hiyo kazi kivyote. Ni swala la kupeleka elimu, uelewa, jambo la msingi sana. Na kwa kusema hayo, niombe kama tutaona tunahitaji elimu zipi, ni kushauri wizara inayohusika ili tuweze kwenda nacho, kwa sababu kinaujenga uwezo mkubwa wa Watanzania. Kuhitaji huko ndiko tunaenda kwa pamoja. Nilipokuwa nauliza Dodoma, mimi nilichokuwa natuuliza Dodoma ni kwamba mtu anakuambia kwamba tunataka kumwezesha Mtanzania mjasiriamali. Swali langu lilikuwa ni mjasiriamali unamwezesha nini? Mjasiriamali yeye kwanza kashatoka kwa skills zake, yeye ameshatoka. Hii ndio ndio anachokiweza. Kwa hiyo anachoweza kumsaidia Mtanzania mjasiriamali yule au mbunifu huyu ni aidha kumwongezea capital aweze kwenda, au kumwongezea elimu kwenye sekta hiyo anayesimamia. Lakini kuna mtu anasema anaweza kuishi kwa ujuzi huu wako ulio nayo kwa sekta hii, unahitaji uelewa huu uendelee, sio elimu ya kurudisha akasome physics na civics wakati anajua kuunganisha. Juzi nimeona mtoto ametoka Geita kule na anatengeneza gari lake mpaka 88 kule nani wapi kule Simiyu. Unahitaji kumpa elimu gani? Ni kumongezea tu ujuzi. Wewe unaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa tukupe pesa, materials zinapatikana hapa, ukuze kipaji chako. Nalo tukilitambua hilo kwamba kuna watu ambao ni wabunifu, tunaweza tukawa accommodate kwenye mfumo wetu wa elimu. Tukawalea. Tunaweza kuwa na Watanzania wengi ambao wanaweza kushiriki hata kwenye hizo sekta ambazo tunazifikiria. Sasa kwa sababu nilisema nilianza kwa confusion, wengi ambao wanaweza kushiriki hata kwenye hizo sekta ambazo tunazifikiria. Sasa kwa sababu nilisema nilianza kwa confusion.
kwa kuongeza taifa la uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa niwaombe lengo lilenge kuwawezesha watu wetu kwa maana ya elimu, ya ujuzi, ya taarifa, ya hayo mambo ya msingi sana, lakini bahati mbaya sana mtanisami paza sauti, nipaza sauti through the bunge that's the right place. Mzabu kupaza sauti kia mtu, mtafuta kia mtu, sasa tutafanyani. Mfumo mzuri wa kupaza sauti ni kupitia wa wakilishi. Tuifanye sekta, tuifanye mchango wetu kwenye hii, ulenge kuwaelimisha watu, wajue sera, wajue matumizi sahihi na usimamizi sahihi wa rasilimali, lakini sio sehemu ya harakati. Sema hayo machache, sijui ni mengi, wanasiasa bahati nzuri sana Mungu amejali ya kuwa hatuna kipimo cha uchache na wingi. Na neno sahihi tunalotumia ni machache. Mmoja alikuwa anatoa speech kwa masaa kama mawili, akasema nitamaliza kwa muda mchache ujao kama dakika 80. Alisema dakika 80 kwa makusudi, alisema risali moja dakika 20 watu wamechoka, lakini usisema dakika 80 itaonekana chache. Sasa kwa hayo machache niliyosema, ni tangaze rasmi kwamba sasa naizindua rasmi warsha hii ya siku mbili. Niwatakie ushiriki mzuri, majadiliano mazuri, ulizeni pale ambapo mmekosea, shaurini pale ambapo mnafikiri serikali inapaswa kufanya mabadiliko, lakini tuongeze wingu wa watu wanaoshiriki. Tukiwaleta watu ambao wametoka kwenye taasisi za uelewa sana, tunajikuta kwamba hatuna faida kama tunakutana na watu ni wale wale ambao tunatoka na uelewa mkubwa, kwa sababu najua mimi uelewa kazi ile inahitajika kuelewesha waheshimiwa wabunge hapa ni ndogo sana kuliko kazi inayohitaji kumuelewesha kwa hapo chini. Lakini baada ya warsha naruhusiwa kubaki Mtwara kwa gharama zenu. Kwa sababu inaelekea kuna neno hapo lilikuwa hajakamilika. Na sisi tupate uchumi wa Mtwara uongezeke kidogo, kwa sababu hapo baki hapo utalazimika kulipia nyumba ya kulala, usafiri na vitu kama hivyo. Na ikiwapendeza mnaweza kuwa mnaendesha warsha zenu na semina zenu zote hapa Mtwara. Tutakuwa umetuwezesha. Hamjui kama mnafanya hivyo, lakini sisi wananchi wetu huko wanakuwa. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara. Kulingana na mbele inawezekana waandishi ambao wanaweza kuwa na maswali mengi juu ya haya yaliyosemwa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Nayo fursa lakini kwa wale washiriki, kulingana na ratiba, tuna nafasi ya kujinyosha kidogo na zaidi tunatakiwa tuwe na picha ya pamoja. Sasa turuhusu kupiga picha wale wanaotupiga picha, tuambie ni eneo gani zuri. Kama tunabaki hapa itakuwa imependeza zaidi, tukae nyuma ya meza ya Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nitaruhusu labda tuje kwa makundi. Tukija wote itakuwa shida. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nilete watu nyuma yako wapige picha na wewe baada ya kuzungulia washa wetu. Utaratibu tutapiga picha wote itakuwa shida. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nilete watu nyuma yako wapige picha na wewe baada ya kuzungulia washa wetu. Utaratibu tutapiga picha Mheshimiwa wabunge, napata shida sana.
Tafadhali sana. Kuna makundi tofauti tofauti na nitamani nipate ladha ya picha hizo za makundi tofauti tofauti. Kuna wakilishi kutoka baraza. Basi kwanza kama kwa chache basi tu tujumuike wote tafadhali. Yes. Watoshi ya mada, baraza, afklas ni mari, sote tuje mbele kwa huu. Ni mari, watu kutoka kwenye baraza. Kwa namna hii uchumi wa mkoa unakuwa kwa kasi. Nadhani tayari. Tayari upicha. Sasa, naomba sasa ni walete wote. Naona sasa idadi itapewa kupungua hapo. Karimu wote ambao hujapata picha pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi. Wengine ndo mara yako ya kwanza mnamuona mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kusupiga picha pamoja. Mara ya kwanza naitwa Mr. Classus Gakanwa. Kwa mkoa wa Mtwara. Okay. Naomba tujiendelee. Hakikisha kwenye picha unaonekana kabisa. Tufanyie wepesi. Wale ambao ni warefu kae mbele kidogo, wafupi au warefu kushuka chini. Yes. Watu wa kamera, nihakikishie kama wote wanaonekana kwenye kamera yenu. Msinisaulie mabango yangu. Okay. Tafadhali tabasamu ni tafadhali. Oh, asante sana. Asante sana kwa picha pamoja. Lakini naomba watu wajitokeze. Ulizwa tafadhali tunaomba ushirikiano. Waandishi wa habari karibuni. Tafadhali ninavyosema kujinyoosha naimaanisha chai. Ninavyosema kujinyoosha naimaanisha chai. Na eneo la chai nadhani itakuwa huko chini. Wenye maswali
shule hiyo. Mwisho mgeni rasmi naomba kukuuliza kidogo wazishi kidogo jambo moja. Na tunapata shida huko atakupana bana sasa ukiwa huru wako inakuwa ni rahisi zaidi. Karibu mkuu. Tafadhali mkudari. Waandishi tafadhali wote kama mnahitaji taarifa ya ziada kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio nafasi yenu. Tunaomba wale mnaozungumza mkae pembezoni kidogo ili sauti zisingiliane. Unakuwa huko kwenye mazingira mazuri ya wewe kuna negotiate nayo kwa faida.
lakini tunapokuwa tuna Watanzania wenyewe wenye uelewa kwenye hiyo sekta, tunakuwa tuna uhakika wa usimamizi na faida moja kwa moja kwenye kwa wananchi.